Haya, tulieni basi. Haya, tulieni, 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 mvishwe nguo, mfanishwe daraja leo. Kwa sababu wanapaviona mamlaka yenu hili, msimsumbue mtoto, sawa? Hatutaki mpande maskuli, wala masokoni, wala manyumbani. Pandeni hapa kilingeni, mfurahi, mteze, mzungumze, mlingane kila mtakatifu, kila mtakatifu. Tatacho, leo bahati nzuri mkuja na mlezi wa panga yuko atawafisha rasmi shughuli yenu. Rasmi shughuli yenu. Huyu ni mlezi wa panga anayepewa hapa, anayewapa watu mamlaka marohani wa vitu. Anayetambuliwa na mfalme Kaimu aliyeapishwa na kufanywa shughuli zote. Leo yuko, kwa hivyo mapandishwa daraja leo. Mapandishwa daraja leo mapewa bendera, taniki na shuka rasmi ili muweze kumtuliza mtoto huyu, msipande masokoni, maskuli wala majumbani. Kilinge kiko. Muwe mapanda vilingeni, maana mtoto atakiwa amalize masomo huyu. Inshallah asiugue tena magonjwa yote mabaya. Na nyinyi msimbabaishe, sawa? Msimbabaishe kabisa. Mamlaka leo mmepewa bendera, taniki na shuka rasmi kutambuliwa mahali hapa na kujulikana kama nyinyi mko kitwani, si warongo. Msione mdharauliwa, mkasema tudharauliwa, watufanyii. Mwafanyiwa ili mtulizane. Mtoto bado ni mdogo na nyinyi wakubwa, mwendelee taratibu. Msimpeleke mbio hizo mbio mnazokwenda, mtamkosesha baraka ya dunia. Na mtambudia minangu wa elimu. Kila kitu mwafanyiwa hili mwe watulivu. Na hatutaki mkiteza mwanguke, hatutaki. Mkianguka mamanisha nyinyi bado ma hamuja tui amri na bado ma matikisha, mamtikisha mtoto. Tezeni tuwaone kwenye kiti mwateza muka. Mufurahishe, mtoto wafurahi na nyinyi mufurahi. Hakuna kuanguka, kuteza kwa kulala, hakuna. Mtu anayeteza kwa kulala nyoka peke yake. Na nyinyi si nyoka, nyinyi watu wema. Nyoka ni mtu mbaya. Nyoka kiumbe mbaya. Kilimtoa Adamu peponi pia. Tezeni kwa kukaa, muteze, mfurahi kama vile wanapoteza marhani wema wa Mungu waliokuwa kitabu cha Mungu. Hawatezi kwa kulala wala kwa kujibwaga. Wateza kwa kukaa kwa kufurahi kabisa. Kwa hirimu zote za kipanga. Haya mamlaka mavishwa, madaraja mapewa ili msisumbue mtoto. Mitatatu nyekundu. Msimsumbue mtoto kabisa. Sini ya nini? Haifai kwa hapa ni makosa pia baba. Tio bani, tio. Sinafumba. Mwafanywa kila jambo ili mumtulize mtoto. Msimtie dhiki. Anza kufikiza chini. Chini, panua maguu. Panua maguu, heka maguu mbalimbali. Kila jambo mwafanywa ili kusudi mtoto huyu mumtulize. Ana gonjwa, anani, mwenye mwababaisha kwa sababu wazee wake alikuwa hawajiki ni choko. Na pia mlijua wazee wake wana nia mbaya ya kuwatoa, ndio maana mkamwafanya mtoto mambo mabaya. Haya si tushazuia. Alikuwa hawajui kama rohani atolewi. Rohani mwema. Anayetolewa shetani mchafu. Tuombe msamaha kwenye kilinge na kwenye panga. Sasa washaelewa, mamake mtoto huyu yuko tayari kumshughulikia kwa lolote. Ili atakatu nyinyi mumpe nafasi mtoto huyo amalize masomo. Na msimwangushe ovyo ovyo. Mkifanya hivyo mtadhurika na nyinyi pia. Mtadhuriwa na mali hapa. Msimfanye mtoto akaonekaniwa labda pengine ni mgonjwa na si mgonjwa. Mwandazimu na si mwandazimu. Nyinyi mna akili timamu na yeye ana akili timamu. Na nyinyi mwafanya kila kheri. Kila jambo zuri mwalijua namna kulifanya.
Mwekeni mtoto makamu, akaya, tulizane, asome, amalize. Mumpe ilmu na akili, mbio, itakuliebe. Na nyinyi wenyewe, mukipanda, mupanda kilingeni, mwenye hapa kilingeni mupanda. Kisha mukipanda, mtaki kulaliwa, sisi wala kutabaliwa. Mukae kitini, muteze, mfurahi. Kama vile wana mfurahi kama rohani wema. Sio mutabaye, nyoka ni kiumbe muofu. Hakuna rohani nyoka, ila ni rohani mbaya. Rohani wema ntausi. Akae, apendeze kwenye kiti, ateze urembo wake. Na kila jambo lake zuri. Tuwafukiza pia, museme, tangu kwenye pangani hatujafukizwa. Tuwafukiza pia, mufurahi. Tuwafukiza pia, mufurahi. Hakuna anayekataa zuri. Ila asiyejua zuri au ambaye ni muharibifu wa zuri. Mtu kama hajui zuri ndio yule alikataa zuri au muharibifu wa kuharibu mazuri. Lakini hakuna mamake hajakataa. Na familia yake yote yatambua, yashuhudika. Ili nyinyi mumtulize mtoto huyu. Na mashallah nyinyi si wa kuokotwa wala si wa kununuliwa. Madamu na kizazi cha jadi koma za wazee wake. Madamu nyinyi ni asili ya damu yake, kizazi chake. Paani basi. Mpeni njozi za faida na mtulizeni katika maovu na yasiokuwa ya izara. Kama angepelekwa kwa mtabibu mwingine huyo, mngetolewa mkamdhuruye na yeye akafa na nyinyi mkafa. Kama angepelekwa kwa mtabibu mwingine asiyejua marohani, asiyejua kazi hii, angelimdhuru mtoto. Na nyinyi mngedhurika, mngekasirika, mkajidhuru nafsi zenu. Haya. Usibabaike kwa chochote kile. Mungu anaelekeza hapa, anatolea dia, mufika hapa. Mamlaka hii mapewa rasmi, cheo kikubwa mwavishwa hichi. Ili musiwe na ngoa wala wivu, wala musilie nyongo kwa hamshughulikii. Mamlaka nzima hii mapewa na ufalme wenu. Musiwe tena katika giza wala kilio. Hatutaki visa sisi, hatutaki vilio. Hatutaki visa sisi, wala hatutaki vilio. Tunataka baraka, tunataka mafanikio. Tunataka mazuri. Nyinyi Mungu wa... Aina misheni kitu. Fungueni mdomo. Uleni mbuko hiyo. Mufukizwa rasmi, kila kitu mumfanyiwa. Toto huyu masuli ya kifunguliwa asome kweli kweli. Mumpe na akili, namba moja, namba mbili, namba moja, namba mbili. Aje akuwe kisha aje wafanye mambo yenu. Kila jambo litafanya. Madamu si ubaya, basi ujua ndo hawajui tamaduni wala hawajui asili ya mtu anakotoka. Lakini ajua hezi puuza. Kila mtu ankwao, kila mtu anatoka na shina lake la kizazi. Kila mtu atoka kwenye damu, na damu ni utamaduni wa mtu na ndo kuzaliwa kwake. Na Mtume anasema kila mwanadamu ana karina. Kila mwanadamu ana rohani wake. Asiyejua maskini ndiye mpumbavu, au anatumia mambo ya maneno yasemwa na wajinga wasiojua. Lakini kama mtu anjua, na mtu kweli anlekea dia sawa, na anashughulikia na anakuwashughulikia, ada za panga yuatoa, shughuli yuazikubali, na nyinyi wenyewe mwaitwa mwaitika, haina haja mumtikishe mtoto wala mumbabaishe mtoto. Fungulieni mtoto fahamu ya elimu na mumtulize, atulie kwenye masomo, na mutulie nyinyi kwenye kiti mumkelie. Huyo akimaliza masomo atashika kazi yake akiwa na nyumba yake na mume wake. Chochote mnachotaka kufanyiwa mtafanyiwa. Na kile cha kheri ambacho kinatokana na siri za Nabii Suleiman bin Daudi ambazo wanadamu hawazijui, kwa nini munakafati ul kheri, basi mtafungua. Mbona mumfungua kwa viumbe wengine? Kwa nini? Anaitaabika, ataabika kwa ujeuri wake na kibri chake na kutojua kwake. Na hatafuti mambo kuyashughulikia. Lakini huyu yuataabika, kizazi cha taabika, mamake yuataabika lenza, mamake mdogo yule pale pia yuataabika, yuenda naye ndio mtoto huyu ainuke. Kesho iwe faida, na iwe faida na iwe kumbukumbu kwetu, tukumbuke kwa mwaka fulani umwana angeangamia. Na pengine hata kifo pia angepewa huyu.
cha kusudi. Kisha alafu sisi tukamjua ndia ya kumuokoa kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na uwezo wa mfalme Kaimu aliyoko mahali hapa ambaye ni mpambibu anayetibu maradhi yote na kutengeza mambo yote na kuweka marohani sawa vitwani kwa kitabu cha Dilani, akitawala kwa bendera, kiti na pete ya Nabi Suleiman bin Daudi alayhi salatu wa salama, ambayo iliwaongoza majini wema na ikawakimbiza ndio anaeleta mambo ya kheri. Shetani ndio alikuwa vita na Mungu, hata sisi twampigia vita kwa sababu hakuja na mabaya yote. Shetani ambukiza mabaya, shetani auguza akamtia mtu katika magonjwa, na shetani hataki mtu afanikiwe. Lakini nyinyi fadhai, nyinyi mmefungulwa milango ya fataha, mafungua kila jambo na mwapiga vita ubaya. Mfunguleni mtoto huyu mumtengezee, nataka kumuona rohani wake ankaa mahali panapokaa marohani kitwani, si akae kombo. Sialemezwe, wala si akalile, akae atalale kama alivyotawalishwa na Mungu mwenyewe kutoka ndani ya tumbo la kiti huyu kwa mamake aliyemzaa. Siku alipotua ndani ya tumbo la mama, alitua na rohani wake. Alipotoka mtoka na rohani wake, na hata siku ya kuondoka ulimwenguni pia vile vile ataagwa na rohani wake. Haya ndio mambo ambayo watu hawayaoni, lakini sisi tuyaona kwa sababu tunayafanyia kazi. Utaona mtu yuko kwa sakatil mauti anasema naona bahari bila paa la nyumba, naona ng'ombe wapita, wale marohani, si ng'ombe si chochote. Bwangwa haya sasa waenda kwa Mungu, sisi mba dunia tuangojea tena zamu tutakaopewa na Mungu kwa katika miili ya wanadamu. Anapokuwa mtu yuondoka duniani ana vituko na vihoja, huwa nyinyi tu mwaga, lakini mtu hajui, binadamu hajui, sababu hamtokezi sura zenu. Kwa hivyo sisi tuwaomba, sisi tunawakubali, tunawatumikia na tunaowafanyia mambo ambayo ya kisheria hayana ubaya wote, basi sisi hatutaki hizo hangaiko fadhaa, hata hatutaki wazimu pia. Tumwaona waliopinga wengine wakwenda na wazimu makikoani makaburini, wengine wakwenda na mabaridi, wengine wakwenda na masukari. Waugua masukari ya soko hospitali, hakuna dawa inaomponya yeye. Na ana matembe, mtu mmoja ana tembe boksi 20 akidhani kwa dawa itamponya. Lakini mwisho nyinyi mwajifita bwana, mateso watu bwana, matiatu katika mambo ambayo sio kweli. Hamleti nyinyi maradhi mabaya, lakini nyinyi mwamwata mtu apatikane na mitihani ya maradhi mabaya, ikiwa sio gonjwa na dawa yenyewe. Vipi mtu atakula dawa za sukari na kumbe hana sukari, lakini anaambiwa tu jaribu, bahatisha au tuaona na madaktari. Huu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa kuangamizwa, ni ulimwengu wa watu kutoa magonjwa asiokuwa nayo, au mtu anayetafuta magonjwa asiozaliwa nayo. Lakini sisi tunasema hivi, ikiwa sisi tumwatambua, tumwatumikia, tumwafanyia, hatutaki vichaa vya wazimu visivyokuwa na sababu, hatutaki maradhi ya kulazwa vitandani bila ya gonjwa, hatutaki. Mwokweni mtoto, msaidieni mtoto, mfanyeni mambo mtoto wote kujawafaa, na atakujafaa umma huu Muhammad. Kitwa chenu kisimame, mambo haya mnotengezewa yote ni kwa ajili ya uzuri, si kwa ajili ya ubaya. Kheri tupu, si shari. Na hakuna mahali hapa shirki, wala hakuna mahali hapa mabaya yanofanywa, ila sisi tuwafata mwito uliotangulia katika siri za asrari na nuri la anwari kabarahatia, na maumbile ambayo mwanadamu anayo yasionekana. Kwa anayoyaona yeye yakubali, asiyeona ni mjinga, na hawezi hata Mungu mwenye haonekani, lakini hakuna mpingaye. Ila ni mjinga tu ampingaye, akaabudu chengine ni mjinga, yuko kwenye kiza. Lakini nyinyi mwaelewa na mafahamu kwa viko ambavyo viko lakini havionekani, na nyinyi ni miongoni maarifu. Kwani mkija mketamani mwatamani, kwani anayetamani nani? Kwani mwamtia mtoto matamanio? Semani, zungumzani, mjulikani, mwataka nini, mpewe, mfanyile mtoto huyu akae makamu kwenu, na mumtulize na kila jambo lake lije. Tuntuliza wangapi sisi duniani? Tuwatumikia wangapi walikuwa na marohani vitwani na rasi zao? Leo wantulia, wafanye ibada zao, wengine wafanye mashughuli yao na makazi yao, na wengine wanyokiwa na dunia yao, na walikuwa watu wateka wasema mandazimu. Hakuna kijaa alizaliwa ndani ya tumbo la mama kutoka na wazimu, isipokuwa labda mpata au mpewa. Basi sisi tunasema hivi, twawaomba kwa hisani zenu, twatahadharia kwa kuambia, mtulizeni mtoto huyu apate makamu, mambo mazuri yote yamfuate yeye,
pale aliko si yatafute ukubwani mwake. Fungueni pia mchafu, ondoeni hasadi, ondoeni sihiri, ondoeni mafungo, mafundo ya waovu, ya wachawi, ya wanga, vile vile hata ya damu. Mtu kama damu yake pengine ana ubaya na yeye, lolote alilofanyia ondoeni. Sababu Mungu ameomba kwa hivyo kuondoa kila machafu na kila mabaya. Na mumtengeze mtoto huyu awe na matoma tatu, si mawili. Mawili yake, moja lenu. Aone baya kabla halijawa baya. Alione baya ikiwa la pangwa kwa baya. Na alione baya hata kama lifitika liko kwenye siri ya ubaya, mahali pabaya. Alione na aliepuke na asileze kuingia katika shari na ubaya wowote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Kitisha benera, amin. Kitisha kwa lana. Adige, amin.